stress. Sasa ndio mtu wako kikonjeka. Ndio umtibu. Bako na kwa private. Na ni pesa zote. Una pesa nyenda kuambia ndio utatoa. Kama kula mtu wako atakufa. Na press aku. Naongi. Anatuambia mambo ya ndofu. Na kubona probox. Sasa madaktari. Mugomi zaidi. Pesa hiko. Hizo pesa za ndofu mlipwe. Atuweza kubali ojinga kama hizo Kenya yetu. Anatukonge matu na siku. William Sever, ulisema unadili na hasla. Ulisema serikali yako ni serikali ya hasla. Hasla unateseka. Awana fra, vitu zimepanda. Sahi watoto wanaenda kufungua shule. Karibu watoto wengi, hawata ingia shuleni. Hakuna kazi, Waganda wamechukua. Na msewe na kudangaza rafiki yako. Enda Uganda sahi. Upata na kiwete ameka chidi. Na kikuma ndengdengde. Sen! Na Kenya yetu sahi chokurani wengi. Na siyo kupenda kwako. Muda na kuwe mwa, yani muda na kuwe mwa ndo kule, yani amala, ana, bibi yake alilala njaa, nani. Sapa, muda na kuwe mwa ndo wazimu. Na useme William, afanye kazi ya 2032. Sisi wote kazi tukuwa ndo wazimu. Unafikiria nyumba yako, unatembea ukifikiria vitu mingi. Sasa ukitembea kile mwana naongea peke yake. Sio kupenda kwake. Ni maisha iko juu. Atukuna president, tukuna president. Raila Amolo Odinga, baba. Mimi naomba tu Mungu. Baba naomba Mungu upate hiyo kiti. Naomba Mungu. Najua wazungu wataki upate hiyo kiti. Wazungu ni wataki Raila, hao ni wataki Raila mudia kuwa president ya Kenya. Raila sema mara tano wanamuibia. Sio sisi wakati tunaibia Raila Amolo Odinga. Ni wazungu. Jua najua Raila Amolo Odinga. Angekuwa president ya hii Kenya, kitu ya kwanza, hakuna kitatoka Kenya, ikienda inje. Mutumba zinatoka inje, zikikuja Kenya. Raila Amolo Odinga alisema vizuri. Akuwa president ya hii Kenya, mutumba zinatengeneza kampuni Kenya. Samaki, hapa Kenya. Mimi natoka Kisumu. Samaki natoka duko maji chua kwa lori. Naenda ngambo. Saisi, samaki moja ikienda huko, ikirudi Kenya, samaki kumi. Serikali ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio maana wataki Raila Amolo Odinga akuwe president ya Kenya. Na tunaomba Mungu. Baba Raila Amolo Odinga, baba. Kwa mjanja. Danganya unawapenda. Danganya unawapenda. Nyenyekea baba. Lakini ujue kitu tunataka. Hao ni wataki kuwa president ya Kenya. Na wanajua sasa hivi unaenda juu. Unaenda kuwa president ya ma president. Raila Amolo anasema kuwa president ya Kenya. Baba enda. Na kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu. Mimi nasema ndo manga, wacha kutupima kitu. Enda unaone kwa Ladies and gentlemen, Eric Komodi hapa president of comedy Africa. Yo, this is Kushman. Pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima. Subscribe. Kwa stories za nini? 254. Across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori. Subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.